Nina kusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Tumekuwa tukiendelea katika mfululizo wa masomo haya kesha la asubuhi, na leo kwa neema ya Mungu ni Februari 3 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako, neema yako na rehema ambazo umetukirimia maishani mwetu. Nakushukuru kwa sababu ya kafara ya mwana wako iliyomwagika pale msalabani. Ninakushukuru kwa namna ambavyo unasamehe dhambi zetu, unatupatia maisha mapya na zaidi sana unatuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Jina lako litukuzwe sana. Wana wako na binti zako tumejumuika mahali hapa pamoja, tukikushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa sababu hata kile ambacho kinaonekana hakiendi katika maisha yetu, wewe una nguvu ya kukianzisha upya. Yale yanayoonekana kufa katika maisha yetu, wewe una nguvu ya kuyafufua. Bwana, Mungu wetu wa mbinguni, sikia ombi letu na ukatutendee kila mmoja wetu sawa na mapenzi yako. Tunapoenda kujifunza somo hili asubuhi ya leo, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Sisi itakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Somo la leo linasema Mungu mwenye nafsi. Hii ni Februari 3 ya mwaka 2024. Fungu elekezi ni waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu. Neno la Mungu linasema, Mungu alisema zamani za baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Mungu ni roho, lakini ni nafsi hai. Kwa kuwa hivyo ndivyo alivyojifunua yeye mwenyewe. Kama nafsi hai, Mungu amejifunua mwenyewe katika mwana wake, mng'ao wa utukufu wa Baba na chapa ya nafsi yake. Yesu kama mwokozi katika nafsi alikuja ulimwenguni. Mwokozi kama nafsi alipaa juu mbinguni. Mwokozi katika nafsi hai anatuombea katika nyua za mbinguni. Naliona kiti cha enzi na juu yake ameketi Baba na Mwana. Niliuangalia mwonekano wa Yesu na niliipenda nafsi yake ya kupendeza. Nafsi ya Baba sikuweza kuiangalia kwa kuwa wingu la nuru ya utukufu lilimfunika. Nilimuuliza Yesu ikiwa baba yake alikuwa na umbo kama la kwake. Alisema ndiyo analo, lakini sikuweza kuliona, maana alisema ikiwa ungeuona utukufu wa nafsi yake mara moja, ungekoma kuwepo. Nadharia ya kwamba Mungu ni nafsi inayoonekana kote katika viumbe vyote vya asili inapokelewa na wengi wanaodai kuyaamini maandiko. Lakini, hata ikiwa imevikwa kwa uzuri ulioje, nadharia hii ni udanganyifu wa hatari sana. Ikiwa Mungu anaonekana katika viumbe vyote vya asili, basi anakaa ndani ya watu wote. Na ili kupata utakatifu, mwanadamu anapaswa tu kukuza nguvu iliyo ndani yake. Nadharia hizi, yani imani ya kuabudu miungu wengi na kadhalika, zikifuatiwa na hitimisho lao la kimantiki, zinaondoa ulazima wa upatanisho na kumfanya mwanadamu kuwa mwokozi wake mwenyewe. Wale wanaozikubali wako katika hatari kubwa ya kuongozwa hatimaye kuitazama Biblia nzima kama hadithi ya kubuni. Ufunuo wa Mungu mwenyewe ambao ametupatia katika neno lake ni kwa ajili ya kujifunza kwetu. Hili tunapaswa kutafuta kulielewa, lakini hatupaswi kutafuta ndani zaidi ya hili. Hakuna hata mmoja anayepaswa kujiingiza katika uvumi kuhusu asili yake. Hapa ukimya ni ufasaha. Mwenye kujua yote yuko juu ya uelewa wetu. Mpendo mfuatiliaji wa masomo ya kesha la asubuhi, huo ndio mwisho wa somo la leo. Mungu akubariki sana.